kiserikali. Mm-hmm. Yes. Ya kirais. Ya kirais si ya ziara rasmi. Niko ni mwadhe president aliyete kuria chatu. Kusherehe hayati Magufuli kuria chatu. Ile ilikuwa ziara rasmi. Akamekewa kitu kinaitwa silent guard. Guard ambayo haipigi tarumbeta wako tu pale anapi. Sasa hii ni ziara rasmi ya kiserikali. Imekamilishwa na makombora 20 na ngapi? Na moja. Ekonomia namba moja. You see our president, Uhuru Muigai Kenyatta, is a very unusual person from the slopes. So niyo egi kuyu, wega. Niyo egi dhugu, wega. Na kamenya yezu wani, wega. Tia dwe higi ya kumwa kutumete mamenya radio misho idatu. Hamwe, hamwe, na koroni ya raota uideri ya wega. Situara nite. Mugadha kigono oke mwetuke mwe gaga. Janga, aka uga jangwa. Jangwa hili tutaweza kuli. And you see, mwagadhe mutongoria wa kule Tanzania Samia Suluhu. Mama Samia, yokenyo kile na bodyguards yake, and they are all ladies, most of them. Ya gari akiona they are ladies. Yes. Rugado leke asio teni ladies oro. No ne mana kora mudu gudi odio. Those ones will deal with you. Ana mudu weri garu modo tamba une Gaddafi. Kana Muammar Gaddafi. Nya ina ile to commando. Yes. Ado ishara re, of course it is illicit in the political class. Kule hitu maudu haa hiyo nea hali wadu mageda kuitu haria meyariyo ine. Yes, of course kukire na meyariyo e. Yes, munga dhenea ukire haa kiro gathimu. Aya nyatima Kenyatta, my very new young my brother, my brother mgeni kabambe mwezi kufika. Sasa wakati wina mnyongea, taja baba. Kumbuka mwazi tuko na BBI. Hato kumbuka sasa, sasa. Wee hita mimi, press conference. Nisemi mawili matatu. Ndugu yangu, tutaangalia maneno hayo. Wewe hapana ngalia. Mbia tu mama mimi. Mbia nasikilia kigogo. Kona ndugu yako. Takuja hapo. Takuja na Junet. Takuja na Junet. Nambadi. Na mwamia mimi nilileta nche. Papa sao. Sasa uno kumbuka. Papa na sao. Hii dhimu na hiko urangu. Hiko urangu. Ando baki ya dawe tome ya liyo ile. Yes, sindi. Iyo, tarumono ta Stephen Kalonzo mnesi waka mwishimiwa. You know he is the diplomatic face in Kenya. Yes. Your Excellency. Yes. Hii, umenikawia tumepoteanwa. Ita nisalimie mama. Tuwe kwa tuwane the marona tama agenda yutu ya president. They will call. No, no. Utiye mwono kitha ula kuwaneka ho. Mudavadi. Yes, Kenyatta. NPD, yes. Is the man, yes. From Sabatia. Yes, I see Mgeni ya mekuja. Oh yes, it will remind me. It will remind him I was in NASA. Wakumbori. Did I wear no do not do that? Tell me. Don't you know it? I'm a good one. Yeah. And I see you. I'm a good one. I'm a good TV. You're a TV. You're not going to be a good one. Well, I'm a bad one. I'm a good one. My son! Call the elders! Call the elders!
I will talk on behalf of the workers. Tuone ru orderlies ri asa mie neju ni marahika ginya orderlies huko Kenya ni githweri tafadhali ningeweza kumuomba tafadhali kuelekeze mada ambazo mnaweza kupata msalani pole ati atadini atadini msala kidogo naomba msala bado naweza kuelekea tukio kidogo tumebanwa tumebanwa Ate banu. Anyway, very welcome to our great country. Yes. Welcome to Kenya, Mama Samia Suluhu. Wakaribu sana Kenya. Hakuna matata huku. Mambo shwari, mambo bomba. Tena kwa moyo mkunjufu. Bomba na yoniliku. Mambo bomba. Kuna hata mwikiro kutilia mkazo. Amuka maneno ya kutilia mkazo ulikuwa uliambua alianguka mnu. Aliana 444. Yeto bomba na yema ku. Nchi bomba. Nchi nang'ara. Karibu sana mama. Kiswahili kidogo ndo hutupiga chenga. Lakini hata hivyo sisi tuko weledi tu. Era mogo ajara na teiti. Amen.